ya wakati huu tena mfuatiliaji wa darasa la Kinanda na mwalimu Masembo. Karibu siku ya leo nitakufundisha jinsi ya kutumia pitch bend. Pitch bend ni hii kifaa ambacho ipo kwenye kinanda chetu. Kazi ya hiki kifaa ni kuleta feeling. Pitch bend kazi yake inaleta feeling. Na mara nyingi tunaitumia wakati tunapiga zile second piano voice. Kwa lazima kuwe kuna mtu ambaye anapiga ile first piano, na wewe unayefuatisha sasa kwenye second piano ndio unaweza ukatumia hii pitch bend. Kwa mfano tuchukulie kwamba huyu hapa ni mtu ambaye anapiga sasa first piano. Kwa hiyo pianisti wetu wa kwanza ndio anatuongoza mziki wetu hivo. Na mimi labda nataka kujazia second piano, nataka kuweka labda saxophone. Kwa naambia mpiga ngoma, anaanza kupiga ngoma yake. Natafuta saxophone kwa ajili ya kujazia muziki wetu. Unaona? Hapo unajazia. Kiasi kwamba kama pitch bend haipo uwezo kupiga hicho kitu. Inakusaidia wewe kuweza kutengeneza feeling ambayo unayo, lakini hii inatumiwa wakati wa second piano playing. Hawezi kuitumia kwenye piano za kawaida. Hii haitumikagi kwenye hizi piano za kawaida hizi. Hii unaitumia tu pale ambapo mnakuwa labda wapigaji wawili, mpigaji mwingine anapiga kinanda cha kwanza. Wewe unaambiwa sasa jazia kinanda cha pili. Endelea kufuatilia darasa la kinanda na mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.